naitwa Duncan Adisai, mwanafunzi wa Maxton Media. Maxton Media ulinjoy ni mwanga ngani? Maxton Media kusema kweli ni kampuni ilianza 2009 na hivyo ndio nilijoin. Ungweli ungweli? Huko ndio nilijoin. Ulipatana na vijana kama wakina nani? Kulikuwa na kijana kama Jijo na Mwindaji, walikuwa na kama kwa gate. Na kusema kweli walikuwa wanafukuzwa. Ukweli wa mambo wanajipitia tu kwangu. Wanajifanya hawana mbele wala nyuma. Wanaingia kwa track zangu ovyo ovyo. Na mimi sasa sikuwa na ujanja. Sasa unajungua andua ngani ya kuanza India? Kusema kweli mimi venye niliona vijana wako desperate na producer amewafukuza. Mimi nikamwambia fanyeni hivi. Nitawafungulia mlango, mtaingia na msijichoche sana. Mkijichocha sana mtachujwa nje. Okay, asante sana kwa producer alikuwa anaitwa nani? Producer kweli ulisema kitu kuhusu producer. Nani alikuwa na wangongo? Kulikuwa na producer majina yake kamili hatutaki kuyataja sasa, lakini tutamsema kwa sasa ni Jody. Jody was the name that time, kwa sababu ya umati na kwa sababu ya privacy hakutaka tumuite ni Jody. Na ni nini alikuwa inafanya anzoa haizi itisha vijana waingie? Kwanza aliona vijana wako na talent, kitu ya kwanza. Na aliona vijana pia wako na kimbelembele, kitu ya pili. Na aliona vijana hawezi pea mtu muda hata concentrate, sasa kidogo amegonga gonga. Sasa vijana walikwanda, ukiwaona kitambo walikuanga na vinyasa tu, vinyasa, wakachenjo kaingia kwa malongi doni kujichocha. Kwanza wacha. Sasa producer aliboeka juu. Walikuwa hata wanaongea mistari ya ziko. Juni paka. Sasa wakati uniona hivyo vijana wako na talent, ni watu wangani ulichukua? Mimi kusema kweli watu nilichukua, niliona acha vijana wa grow. Vijana lazima grow. Na siku moja vijana watafika mahali hata wakamsaidia. Sasa angalia sasa hivi. Vijana wanasaidia huyo producer. Sasa vijana ndio kiongozi. Kuna mmoja hivi mnono, mwingine mfupi, Muslim, anajidai sasa yako Kentucky, si bidii. Bidii yake altia budi kwa job. Budi nasaidia. Kijana basi asante sana kwa interview leo. Na tunatumai wenzako wako salama sana na wako vizuri sana. Ya. Asante sana. Okay.